Yes, what's up everybody? How you doing? I hope y'all are keeping well. Guys, I'll make this intro really quick because number one, I am not good at pranks. Yes, it's a prank video, okay? So I want to prank my kids together with my nannies. Yes, I didn't get a TV room. So as you can see, guys, I'm in my bedroom. Na TV room iko right. Unajua ukishafungua mlango iko tu hapo. So we want to do it was a broken TV prank. Okay. So behind me, the person who's holding the camera is none other than Infinity Clicks. Guys, someone's trying to call me. You make a silent. Now make a big call Amasotioti Iliapa Itaribo, the whole prank. Okay? So this is what we've done. We've set cameras for TV room. And then of course, we're doing a broken TV. You come on, I'm scared, but you guys turn up the volume. We're doing a broken TV prank. So ideally, what is happening? I've taken the remotes, I've put them over there. So what we mamalza kukula wamepanda juu kwenda watch TV. So I know anytime now they're going to be tafutaing the remotes. Nini wa watch. That's why we feature. So what we've done, we've taken a Bluetooth speaker to feature ndani ya cabinet. Najua kuna cabinet hapo alafu kuna screen hapo. So tumeficha hapo na tumeconnect. Nimeconnect na phone yangu and then we've actually downloaded. Hebu nione kama bado iko connected. Oh my god, yes. You see it's connected. So tume download sound loud bang unaelewa. So what we want to do, nataka watu wako hapo, so unajua life inaendelea, wana watch TV nini vitu kama hiyo. And then on the other hand, Steve ame connect phone yake na TV alafu sasa tumeka like a broken screen, understand? So what will happen, I will turn up my volume alafu nifinye play your loud bang. Sa ita bang wapi? Kwa Bluetooth speaker enye kwa kwa TV room hapo chini. Alafu immediately Steve is gonna now connect his phone to the TV aweke the broken screen. Understand? So and then I'll be like, Nininyo? What? Nininyo na happen? So unajua na kimpia, nani ameanguka? Nininyo? Understand? So utakumingi uko ndani. So alafu niseme, Morgan, what is happening? Nininyo? Alafu unajua ile kwa confused, alafu angalie TV. Hizi lights zina flicker. Zari pia cycle kila kitu. And I'm like, you know what? We have to do this prank. So, nakwanaingia hapo. Nasema, nini nimehappen, mko sawa? Hey, alafu, niangalie TV. Nini nimehappen? Nani amefunja TV? Nini? So, I don't want to break her. It's their reaction for me. So, the cameras are there, everything is rolling. So I think ndao kutu kidogo nione kama kila kitu kwa set. Alafu na jekirim, watuwe wako hapa. Iyo bang iki whatever. Guy, I am so confused. Watuwe wako hapa, I can irima kwa downstairs. So the first thing alitana, Aini, Jocelyn, nini? Ndiyo pia wakote. Maile sande mwateteshe. Nambi, you are responsible for these kids. Mwona watoto wako hapa? Hii TV, mwaka nini mehape? Nambiazia, kuna tukotu tunawaja. Kwa hivyo TV mejiunja. Okay, so, let's do this, okay? Akikai. Subscribe. I said, please help me. I hope it end up well. For the first time, this is when I failed prank. Because I was not failing, kama zote. But anyway, I would still be, after tukifailed, I failed, mimi na yeye. Because we've planned this thing together. Show them your face. We have planned this thing together, Steve. So let's do this. Kind of imagine your Bluetooth speaker. So now I got a phone airplane. I'm not saying go. I made a play. Your sound. I got to hear. Ama, okay, get airplane mode. It and disconnect Bluetooth. So guys, tawakuwa kidogo, alafu, I think mino lituwanisha what is happening, pingine ya kuwapa na tapta remote and all that, so let's go guys.
Mekula mkokwa? Mishiba? Okay. Mom, you have finished to shoot. You have already finished shooting. You have seen that daddy to shoot. Yeah. Okay. That's not. Yes? See, Joey? As we don't have the remote. Nini niyo? You don't know. Imeanza kufanya hivyo peke yake. We didn't do anything. Imefanya hivyo peke yake. Irene! Josephine! What happened? Imeanza kufanya hivyo peke yake. See, tunataka remote. We have been looking for the remote all that time. Yes. Nini may happen? Wapi? TV. Nini may happen, apa? Sijui may happen. Mwini, what has happened? I don't know, so we'll be looking for the remote. Niyo nini may email, yandi kami may bang? We don't have the remote, see how to jaguza at a TV. Nini may happen? I got to jut me home for TV. Nini melia hivyo kama bang Morgan umesikia sauti eh tumesikia ikaanza kujiongeza tu yenyewe si mimi I've been there looking for the remote nikasikia tu inajigonga I thought it was normal alafu ikaendelea kujigonga tena nani aliwawekea program imekuwa hatujui si tumepata hata ikicheza yenyewe alafu ndo tunakuja hapa tunatafuta remote mwenye nini may happen imagine guys niambieni ukweli just tell me the truth Mommy, what has happened? That TV was we were looking at the remote. He was doing like that. Remote iko wapi, Morgan? We are looking for it. Morgan, si nini ulikuwa huko? Hapana, tumekuja saizi na tumemaliza kula na tupate remote ndo nikaanza hata kutafuta. Hiyo ni sauti gani Morgan? Kuna kitu mmegonga, kuna kitu mlikuwa mnacheza nayo? No. Isi ni cable ya nini? Ya DVD? Isi ni cable ya hii? Hii ni kitu yenye ilikuanga hapa. Oh my God. Oh my God. Nini may happen? Nothing. Hata tunatafuta remote, atuipati. Asa chikile dugu ya. Ebu angalia downstairs. Ebu, kai, mweni ebu songa. Iri mutina niya nikuwa na ya mwisho. Kai, miya atada, shiva.
Morgan, who had the remote last? That is what I want to know. Metoka hapo mkiambiwa muende downstairs. Mama wa shoot remote ilikuwa mliweka wapi remote? Tumeweka kwa kiti hapa tumeiacha. Na mimi nimekuja kukula sipati remote, nikaanza kutafuta. Nasema mlikuwa mna watch tu cartoon sahi, Morgan? Hapana, hiyo inajichezanga yenyewe. Tulikuwa tumeweka cartoon vibe before tuende, alafu tukaacha ikaanza kujia. Irene, please. Josephine, nitaambia baba hem mimi. Angalia. Angalia. Mimi nimesikia sauti inalia, nika ignore. Sasa mimi hata niona majesty hapa, hata sina shida, mleka. Okay. Nikasikia sauti mara ya pili. Steve akaniambia bwa angali. Ebu angalia. Mimi si ndo naingia hapa. Napata TV. Hatujaguza TV. I'm looking for what the remote. Mlikuwa mnawatch nini? Si hata tu. Nini imehappen? Nimepata inajicheza. Hivi. Cartoon inajicheza. Cartoon gani? Okay, chunga chunga. Hiyo ni nini? Hiyo ni macha. Ni nini? Ni macha. Cover. Yeah? Ni gami inashika chini. Inatoka. Sio tumepata cartoon inacheza yenyewe. Na mbele downstairs kama mmeenda nayo ama nini? But inazaje bus peke yake hivi? Inazaje bus peke yake hivi? Morgan. Hakuna kitu mmegonga kwa hii TV? No. No. Sorry, it's Morgan, let's bring the remote. Ati? Sasa hizi hata sijakuwa nayo. Wacha na hebu rudisheni ya hizi kwanza, we find a solution. Mimi nimepata na remote sasa hizi. We find a solution. Sasa hii mlikuwa mna watch cartoon gani? That is what I want to know. Ilikuwa imejileta Jordan Mata. Hiyo ni mimi. It's a photographer. Tumeipata imejileta. Since we came from it, nata tujapata remote. Hatujakaa chini hata kuwatch. Tumeitafuta tu all that time. Steve, nini na happen? Imagine semeni tu kweli. Hata at least nani, dadi akikuja tujue. Me, I didn't even eat anything. Nimekuja. After my walikuwa umefinya kumekalia. Hiyo remote. No? Ule mlitaramko kutoka nayo? Sikushika kitu. Mimi hata sijakuwa na remote. Swali tu. Sijakuwa na remote tangu tukuja, hata sijakaa chini kuwatch. Nimetafuta hiyo time yote hadi sasa hivi. Kutoka asubuhi. Hapana, tangu asubuhi tulikuanga nayo. Sasa mimi nimeenda kukula, nikaacha remote kwa kiti na mimi nikaenda bei nafanya kazi. Kurudi, sipati remote, nikaanza kutafuta hadi nikauliza uncle Steve if you have the remote. How do you even start? Winnie, what has happened? Please, just tell me, what were you doing? What were you doing? What was Heaven doing? What was Morgan doing? I was seeing that when the TV was, we was dim the light, then we were looking at the TV. Remote, yes. Chini, easy work. Yes. Kwa hii? I saw something there up. It was showing me like this screen. And I knew it would come. Yeah? Umepata? Ini ya chenko. Ini ya wapi? Ina chen. They can talk. Majesty, where's the remote? Yeah? Irene, what do we do? What do we do, Irene? Yani? Home. Steve, what do you want to collect? Na hizi tu muulize. I'm telling you, I know what happened. The way we
we were here in the TV room. Fanyaje, nisaidieni. Wacha tumisaidieni. Wacha kisipika kuli mtu mwenye anatina na TV ya ulize. Nani anatina na TV? Chua suwa TV. Mimi vitu za kamera ki. Sijui TV na za fanyaje. Sheesh, mbwane natoa yo sauti? I'm just getting your bang, you kill a chili. I'm just scared. Save a bang, Marambili Morgan. Yes, Marambili can jung as a salty. I don't know. Na nashangaa wako huku na watoto.
Alafu anauliza nini mbaya? What has happened? Sasa hata si atujui. Yeah, so anyway guys, that's about it. Wamepatikana, mseme mmepatikana, mseme mmepatikana. Tumepatikana. Tafadhali hata kama unasema tupe tu kama 200 kunywa maji tu inaungua. Tumbo